prison, I held my breath right from the... Hello? Iya, mau nama dia? Jamai kekasa? Lab dola? Iya, mana kaya kura dia? Niko poa lab dola. Sabu, najwa leo ni ila siku yetu. Najwa. The one we have been waiting for long. So what I mean by review of Masuri from the PLF? Mm-hmm. What are your expectations? Basically, my dear. Mimi natarajia mazuri. Sikia leo. Wacha Mungu atusaidie tuishi vizuri. Mazuri kwa kidogo tuoga Mungu mbele. Atuongoze kwa hii ya leo. Mhm. Sasa nyinyi mkiwa trying to kutana na kanisa na unakaribishwa nyumbani. Sawa sawa. Welcome. I love you. Love you too. Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu. Uwepo wenu yote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua ngari ngari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua tabasamu suti na shela, wacha tufurahi, sote tufurahi. Siti, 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 haikuwara kisi tufike my baby leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Siti, siti, baby, haikuwara kisi tufike my love leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu, ipo muhimu siti ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja, sweetie, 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 haikuwara I'm happy for this day. I've been waiting for so long. I want to thank God for the fact He has brought us. And for you, my husband, I love you so much. Mungu atusaidie na atubariki. Tumetoka mbali, imefika siku yetu, acha tufurahie. Asante mam kwa kunilea. Kunilea nikuwa mdogo, tumekuwa marafiki. Nikuwa na shida huwa unanisaidianga. Sasa nikuwa nakurudishia asante kwa kunisomesha, kwa hizo vitu yote yenye umenitendea. Wacha Mungu akubariki na mabaki na mimi. Mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona,
wakaturuhusu kwa furaha wakasema hey tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey hey watoto wazuri sweet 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 haikuwa rahisi tufike pi leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi sweet sweet baby haikuwa rahisi tufike my love leo hii siku yetu ipo muhimu Switi. Ya harusi sasa nyumba moja mwili mmoja kila kitu ni moja tuwe pamoja upendo na ongeza nawe ongeza heshima na pandisha tuwe pamoja Switi, switi, switi. Haikuwa rahisi leo hii yango mengi mengi tupande nayo siti ni kuheshimu uniheshimu mahaba moto moto yawe ni wimbo kwetu yawe waridi yakanukie walikuwepo walitamani nao watafunga harusi wakaparangana haikuwezekana kama si singefika hapa na kufurahi hivi na leo ni leo mambo sasa ni mambo switi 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 haikuwa rahisi tufike baby leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi switi switi baby haikuwa rahisi switi. Tufike my love leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu switi ya harusi sasa nyumba moja mwili mmoja kila kitu ni moja tuwe pamoja.